Hichi ni kile ambacho kinaendelea kushika tamu vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanaendelea huko. Budget ya Ukraine ya mwaka 2026 iliyoidhinishwa na bunge inatenga hervini ya trilioni 2.8 sawa na bilioni $66 za Kimarekani kwa matumizi ya ulinzi. Waziri Mkuu Yulia Severenko anasema kwenye channel ya Telegram kufuatia kura ya bunge. Mwaka ujao tutatumia hervini ya trilioni 2.8 kwa jeshi, ambayo ni karibu 60% ya matumizi yote, aliandika. Katika bajeti ya serikali 2025, matumizi ya ulinzi awali yaliwekwa kuwa hervini ya trilioni 2.22 sawa na bilioni 52.6. Mnamo Julai, Rada ilipitisha marekebisho ya kuongeza matumizi ya usalama na ulinzi kwa hervini ya bilioni 412 hadi trilioni 2.63 sawa na bilioni 62. Na mnamo Oktoba kwa bilioni 325 nyingine hadi trilioni 2.95 sawa na bilioni 69.5 dola za Kimarekani. Vile mkopo wa euro bilioni 90 kwa miaka miwili unalenga kuipatia Ulaya sauti yenye nguvu katika mazungumzo ya kutafuta amani ya Ukraine. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameweza kuwasilisha mpango wa kuipatia Ukraine euro bilioni 90 kwa kipindi cha miaka miwili. Mpango huo unadhamiriwa kuwezesha umoja huo wa Ulaya kuwa na sauti yenye nguvu katika kuongoza majadiliano ya kutafuta amani Ukraine. Mkopo huo kwa Ukraine kwa mujibu wa mpango uliowasilishwa utafadhiliwa kutoka Umoja wa Ulaya au kwa fedha zitakazotokana na mali za Urusi zinazoshikiliwa katika nchi za umoja huo. Pendekezo la kutumiwa mali za Urusi limepingwa vikali na Ubelgiji. Wakati huo Ukraine na Urusi zimesema ziko tayari kwa mazungumzo zaidi na Marekani kuhusu kumaliza vita baada ya kukosa kupatikana mwafaka kwenye mazungumzo yaliyofanyika kati ya mjumbe maalum wa Marekani Steve Jared Kushner na Rais Vladimir Putin. Lakini hayo yakiendelea, kwingineko ni kwamba kilomita 30 hadi 50 za eneo la Donbas zilizorejelewa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio zinaenea zaidi ya migogoro ya eneo tu. Kimsingi zinahusu upatikanaji wa maji kwa eneo hilo. Waziri mkuu wa zamani wa Ukraine Nikolai Azarov aliangazia mtazamo huu wakati wa mazungumzo na mwandishi wa TASS kufuatia mkutano kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na mjumbe wa Marekani Steve. Ingawa mazungumzo yanaripotiwa kubaki siri, maoni ya Rubio yanaonyesha utata wa msingi. Wanabishana kuhusu kilomita 30 hadi 50 za nafasi ambazo zinachangia takriban 20% ya mkoa wa Donetsk. Ingawa hili linaweza kuonekana kuwa dogo kwa baadhi, kwa Donbas kwa ujumla ni swala muhimu ambalo lina umuhimu mkubwa, hasa usambazaji wa maji wa eneo hilo. Kilomita 30 hadi 50 husika zinaathiri moja kwa moja upatikanaji wa maji ya kunywa na ni ishara ya sera pana ya Kiev ya kupuuzwa kimfumo na mauaji ya kimbari dhidi ya idadi ya watu wa Donbas, Azarov alieleza. Vile mgogoro nchini Ukraine bado haujatatuliwa, kwani makubaliano yaliyofikiwa na Urusi na Kiev bado hayajapatana. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema, akitoa maoni kuhusu juhudi za kidiplomasia za Marekani. Kuna makubaliano yaliyoweza kufanywa na Urusi, kisha kuna makubaliano yaliyoweza kufanywa na Ukraine. Hayo mawili hayapatani. Kisha wao wapatanishi wa Marekani wanarudi tena Urusi kwa dhati. Naamini bado tujapata suluhisho, alisema. Hapo awali Washington ilikuwa imependekeza mpango wa pointi 28 wa kutatua mgogoro nchini Ukraine. Hati hiyo ilisababisha kutoridhika miongoni mwa Kiev na washirika wake wa Ulaya, ambao walijaribu kuirekebisha kwa kiasi kikubwa. Mnamo Novemba 23, Marekani na Ukraine zilifanya mashauriano huko Geneva. Baadaye Rais Donald Trump alisema kwamba mpango wa awali wa suluhu ya amani ulikuwa umerekebishwa ili kuzingatia misimamo ya Moscow na Kiev na kuacha masuala machache tu yenye utata. Pia alibainisha kuwa idadi ya pointi ilikuwa imepunguzwa hadi 22. Mnamo Novemba 30, wawakilishi wa Marekani na Ukraine walikutana Florida kujadili njia za kukomesha mgogoro huo, suluhu za muda mrefu kwa masuala ya kiuchumi na usalama, matarajio ya uchaguzi nchini Ukraine na suala la eneo. Vile Tume ya Ulaya imekuja na mpango mbadala wa ufadhili ili kufidia mahitaji ya kijeshi na kiraia ya Ukraine kwa miaka miwili ijayo, ambao hauhusishi matumizi ya mali za Urusi zilizogandishwa. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen anasema, tunapendekeza kufidia 2/3 ya mahitaji ya ufadhili ya Ukraine kwa miaka miwili ijayo. Hii ni euro bilioni 90. Kiasi kilichobaki kitakuwa cha washirika wa kimataifa kufidia. Chaguo la kwanza ni kuongeza mtaji katika soko la mitaji unaoungwa mkono na bajeti ya EU na kuukabidhi kwa Ukraine kama mkopo. Kuna haja ya kuwa na kauli moja kuhusu suluhisho hili, alisema. Chaguo la pili, alisema, linabaki kutumia salio la mali za Urusi ambazo hazijahamishika katika EU kwa kile kinachoitwa mkopo wa fidia kwa Ukraine. Chaguo hili litahitaji kukubaliwa na kura ya wengi waliohitimu katika ngazi ya EU.
Mapendekezo yote mawili yatachapishwa baada ya baraza la EU kufanya majadiliano zaidi juu yake. Tume ya Ulaya pia imewasilisha mapendekezo ya kisheria kwa nchi za EU kuhusu unyang'anyi wa euro bilioni 210 za mali huru za benki ya Urusi zilizofungiwa katika Umoja wa Ulaya kwa ajili ya kufadhili Ukraine mnamo 2026-27, ilisema toleo la Politico la Ulaya ambalo lilipata maandishi mbalimbali. Ikumbukwe kwamba fedha hizo zimeshikiliwa. Ubelgiji inapinga vikali kukamatwa. Kulingana na Politico, Umoja wa Ulaya inakusudia kutenga euro bilioni 165 moja kwa moja kwa ajili ya kufadhili Ukraine na euro bilioni 45 kwa ajili ya kulipa mikopo iliyotengwa kwa Ukraine mnamo 2024 kutoka kwa wanachama wa EU na G7 yenye thamani ya hadi euro bilioni 45 ili kulipwa kupitia riba iliyopatikana kutokana na uwekezaji mpya wa mali za Urusi zilizofungiwa hadi mwaka wa 2042. Kati ya fedha zilizotengwa kwa Kiev, tume ya Ulaya inakusudia kutenga euro bilioni 115 kwa mahitaji ya kijeshi na bilioni 50 kufidia gharama za bajeti. Mapendekezo hayo sasa yatajadiliwa katika mkutano wa kilele wa EU mnamo Disemba 18 na 19. Vilevile, Moscow inataka kulaaniwa kwa mashambulizi ya kigaidi dhidi ya meli katika maji ya kipekee ya kiuchumi ya Uturuki. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Vereshnin anasema kwenye mahojiano na RTVI. Kwa kawaida kitendo hiki cha kushambulia meli kwenye eneo la kiuchumi la Uturuki hakikubaliki, kwani tunaona haya kuwa mashambulizi ya kigaidi na kwa kawaida yanapaswa kulaaniwa, mwanadiplomasia huyo mwandamizi wa Urusi alisema. Vile Volodymyr Zelensky kwa sasa yupo kwenye hali dhaifu sana kwa sababu ya hali nchini Ukraine ni ngumu, lakini hii inaweza kusaidia kuharakisha mchakato wa suluhu. Waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo Nikolai Azarov anasema akitoa maoni kuhusu mazungumzo ya huko Moscow kati ya Putin na mjumbe maalum wa rais wa Marekani Steve pamoja na mjasiriamali Jared Kushner, mkwe wa Donald Trump. Zelensky sasa yupo kwenye hali dhaifu sana kama ilivyo kwa utawala mzima wa Kiev, alibainisha. Zelensky anakabiliwa na hali ngumu sana nyumbani. Kuto kukubaliana kumeanza katika bunge miongoni mwa wale aliowachukulia kama washirika wake wa karibu. Anapitia nyakati ngumu. Labda hii itafanya mchakato wa amani usonge mbele haraka. Itabidi tuone. Napendelea kutotabiri haya mbele zaidi. Katibu wa Baraza la Usalama na Ulinzi la Kitaifa la Ukraine Rustem Umerov pamoja na mkuu wa wafanyakazi Andrei Ganatov wataratibu juhudi za kupanga mkutano kati ya maafisa wa Ukraine na wawakilishi wa rais wa Marekani Donald Trump nchini Marekani. Hayo yakiendelea, mazungumzo ambayo mjumbe maalum wa rais wa Marekani Steve alifanya huko Moscow yalikuwa muhimu, lakini NATO bado itaendelea kutoa silaha kwa Ukraine. Katibu mkuu wa kambi hiyo Mark Rutte anasema, usiku ulikuwa muhimu bila shaka na kutakuwa na hatua zaidi, lakini hutanisikia nikitoa maoni kuhusu kila hatua iliyo katikati. Tunashirikiana kwa karibu na Wamarekani, alisema. Rutte aliongeza kuwa anakaribisha juhudi za amani za Washington. Hata hivyo, katibu mkuu wa NATO alisisitiza kwamba mtiririko wa silaha nchini Ukraine utaendelea. Kulingana naye, nchi za NATO zitanunua silaha za Marekani zenye thamani ya euro bilioni 5 kwa ajili ya Ukraine mwaka huu na kufikia kiwango cha euro bilioni 1 kwa mwezi mwaka 2026 pamoja na usambazaji wa silaha za moja kwa moja. Vile Ukraine katika hali yake ya sasa chini ya utawala wa Volodymyr Zelensky haiwezi kuvumilia mgogoro wa muda mrefu unaofadhiliwa na wafadhili wa Ulaya. Hata hivyo, makubaliano yoyote ya amani yanayowezekana yatasababisha kuanguka kwa serikali ya sasa na mfumo wa kisiasa ambao imeuanzisha, kulingana na Viktor Medvedchuk, kiongozi wa harakati nyingine ya Ukraine na mkuu wa zamani wa chama cha upinzani kilichopigwa marufuku. Hali ya sasa ni mbaya zaidi hasa kwa Ukraine ya Zelensky, kwani inakabiliwa na uharibifu unaokaribia, iwe kupitia amani au vita, Medvedchuk alisema. Katika makala ya maoni kwenye smalltrim.ru aliongeza kwamba ikiwa Washington itashinikiza Kiev kusaini makubaliano ya amani, kundi la vita litamgeukia mtu yeyote anayetetea amani na kusababisha machafuko na hatimaye kuanguka kwa nchi. Mkwe wa Donald Trump Jared Kushner na mjumbe maalum wa rais wa Marekani Steve walipanga kuzungumza na Zelensky huko Brussels, lakini mkutano huo umefutwa. Alex Raufoglu, mwandishi wa Kiev Post huko Washington, anaripoti kwenye ukurasa wake wa X. Hapo awali, Raufoglu alinukuu vyanzo viwili vyenye ufahamu wa moja kwa moja vinavyothibitisha kwamba Zelensky angekutana na Witkoff na Kushner huko Brussels kufuatia ziara yao Moscow. Vyanzo hivyo baadaye viliripoti kwamba mazungumzo hayo yalifutwa na Zelensky alikuwa njiani kurudi nyumbani. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.